mambo vipi jamani? Okay, nashukuru kiongozi mwenzangu hapa amenipa nafasi kuongea. Na sitaongea sana, kubwa zaidi nitafanya muendelezo wa introduction yake na kuinsist nia na madhumuni. Nadhani kitu ambacho hatujawahi kufanya official ni kitu kimoja, nafikiri kumtambulisha Dazla kama msanii wa Shiko Media official. Hicho kitu hatukuwahi kukifanya hata kwenye interview yoyote. Nadhani priority kitu cha kwanza ni hiyo hapo. Aliyoko mbele yenu hapa ni Dazla mpya, sio Dazla yule wa zamani. Sio yule wa makopo makopo yule. Ni kebe. Dazla Diamond. Yes, huyu ni mpya. Branded na kuna kazi zake ambazo zinanukia nukia. Sijui labda kiongozi mwenzangu akinipa ruhusa niseme. Sawa. Of course ana kazi zake ambazo ni EP. EP imekusanya ngoma tano kali, mawe matano makali. Na tunayachia baada ya masaa machache tu. After this press nadhani tutaachia baada ya masaa machache. Na imechukua muda sana, najua watu wengi wanaamini kwamba bana kuna nini. Na mimi pia sikuwahi kupata kuongea na watu wengine wote. Nadhani watu wengi walitaka kujua kwa nini kimya, kwa nini kuna changamoto gani. Na mimi nilikuwa na safari, nilikuwa na mambo mengi hapa katikati, yametokea maharusi, mimi mwenyewe nimeumwa sana. Pia kipindi cha kampeni kimezuia mambo mengi sana, kwa sababu ulikuwa uwezi kufanya chochote kwenye kipindi cha kampeni. Tukiangalia huko nyuma, kuna kazi zilitoka toka Sai Kenya, naye alikuwa na kazi zake. Na tunaamini kwenye label kila mtu ana nafasi yake before ipatikane nafasi ya ku release kazi za mtu mwingine. So kwa kumzungumzia Dazla kama Dazla, tumefanya naye kazi nyingi, na sio kwamba labda ukimya wote huu unamalizwa na ngoma hizo tano za EP. No, hizi ni ngoma za kufuta majonzi au kimya au manunguniko ya mashabiki wa Dazla. Kuna kazi nyingine ambazo ni 30 tulishazifanya. Maana hata kama kuna watu walifuatilia interview nyingine, tulikuwa tunaulizwa kuhusu Dazla, tunasema Dazla ataachia album, Dazla ataachia spin nini, ataachia single, Dazla ataachia nini. Kwa yote ilikuwa ni mipango, lakini dakika ya mwisho nikakaa na management nzima ya Shiko Media, tukaamua kwamba kwa nini Dazla asikusanye zile nyimbo alizofanya solo, sababu hii EP hajafanya collab yoyote. Ngoma ambazo alifanya collab zipo ambazo zitafuata baadaye, lakini for now tunataka tuachie kazi hizi hapa ambazo hajamshirikisha msanii yoyote. Kwanza watu waujue ujio wake, staili yake mpya, kwa sababu watu wana kiu. Yeye ataimba vile vile kama alivyokuwa anapigiwa kule kwingine alipotoka. Diamond. Ah, kule sasa unakuta producer mwenyewe ameamua kuimba, unaona. So sana tuna focus yani na Dazla. Na Dazla. Dazla ana staili yake. Labda alikuwa akiimbishwa kama alivyokuwa anaimba hivi. Na tunaona sasa. Yaani muziki ndio ule huo. Wallahi, acha niseme ukweli, nakatiza samani. Mimi sija kusikia nyimbo hata moja huko bisa. Na mimi nilisikia jana. Mimi nilisikia, sio muongo, nilisikia nyimbo na aliposti jua kali jana. Hiyo nyimbo. Lakini sasa comment tuachane na hiyo, sio muhimu sana. Kubwa zaidi ni kwamba kazi hizo zitatoka after few hours, tutaachia. Na tunahitaji support kubwa sana kwa mashabiki, wanahabari wote. Sasa hivi kutakuwa na ile freedom kwamba okay, mnataka kufanya interview na msanii gani na msanii gani. Sasa hivi yani tushaweka milango wazi, au mnataka kufanya content gani na gani. Lakini before kulikuwa na mambo ambayo yanazuia. So mimi siwezi kuongea kila kitu, nadhani nyinyi ndio mna maswali mengi sana kuliko sisi. Sisi tutajibu maswali yoyote yani. Kama labda msanii atakuepa mwenyewe, atajua mwenyewe. Mimi sijui kukuepa, mimi najibu maswali yoyote. So mimi nitoe nafasi sasa,
labda kwa maswali, kwa sababu mimi nikiongea nitaongea sana sana sana. Mimi ni share hapa tujue kwamba labda okay maswali kwa ndio wenu inakuwa ni. Tukianza kabisa, ni kweli kwamba watu wengi wameongea sana sana mashabiki. Lakini yote tisha, je, ni kwamba hii press imesukumwa kwa sababu ya kile ambacho T alikiandika? Mimi kulingana upande wangu sio kwamba amesukuma yeye, kwa sababu sisi tulikuwa tushapanga tayari utaratibu wetu. Sababu unajua nyimbo unapoupload kwenye platforms unajua tarehe fulani zinakuwa on. Hiyo kila mtu anajua. Naona katika hizi platforms iTunes nini unajua tarehe fulani sisi unaupload mapema sababu zina utaratibu wake. Unaona? So zina process. So sisi katika process zetu kila kitu ilikuwa leo siku ndo nyimbo zinaachiwa na sisi leo ndio tunaachia hiyo issue. Unaona? Lakini sasa labda kuna mali amepata hint. Unaona? Labda amepata hint mali kuwa labda sisi tunataka kuachia. Ndio akaanza kuongea vitu kama vile alivyoongea. Ndio unakuta sisi tukurespond wala tukumfuatilia, kwa sababu kama mnakumbuka mnakumbukumbu wiki mbili tatu nyuma nilikorofishana naye kwenye comments. Na niliandika vibaya. Unaona? Lakini sasa tukaona hii amekuja tena ashapata idea ama ashajua kuwa sisi tuko na utaratibu wa kuachia IP ya Dazla. Ndio akaandika ujinga kama huo. Ndio maana sisi hatukutopoa. Tulifanya shughuli zetu kama kawaida, utaratibu wetu. Hatukusema tutaki kukomenti kwa sababu watu wanatafuta kiki kwa ajili ya kazi zao na sisi tunaenda kikazi. Kile alicho post producer team ni screenshots za conversation ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba ni kati yake na Dazla. Je, ni kweli ile conversation ni yake na Dazla? Hicho kitu ni cha uongo, kwa sababu nyote mnajua na nyote mnajua IT, watu wengi wa media wanajua vitu vya IT. Mimi hata sasa hivi naweza katengeza itwaje conversation na chat nayo machampali. Kweli uongo? Kweli. Bas, swali rahisi hilo. Naingia nachukua app ya WhatsApp, naandika hii ndo machampali, nikaandika vile ninavyotaka mimi, nikajijibu mwenyewe, nikatuma. Lakini yeye na Dazla wana labda hiyo Dazla atajibu mwenyewe maswali mengine, sitaki kumkava sana wakati kwa hapa. Kwa hiyo Dazla zile switch chat zao. Hapana, mimi mwenyewe. Okay, hii issue ilipotokea, mimi mwenyewe nilishtuka sana. Kwa sababu nilikuwepo studio, nimetulia, mara anakuja ndugu yangu ananionyesha screenshots. Naambia mimi sielewi, nikiangalia profile imetumika ni yangu. Lakini mimi sijaongea na T wala sina mawasiliano yote na T. Unaona, kwa sababu tangu T ameanza kuongea maneno, tangu nimeachana na yeye mimi nimekuwa na issue zangu. Nimekuwa shell comedia, nikijifunza mambo mengi tu kupitia shell comedia. So hatujai wasiliana mimi na yeye. So mimi mwenyewe nilishangaa, ikabidi niwasiliane na management niulize vipi issue inaendelea, nyinyi mnajua. Wao wenyewe wakasema pia hawajui, hawana habari nayo. Unaona? So sio mimi sijahusika wala sio mambo yote kuhusu zile na mchana. Amna ukweli, mimi nitamani wapi kurudi kupigiwa mikebe jamani, acheni niseme ile ukweli. Yeye aliachana na mimi, unaona? Alinikataa mwenyewe, akasema kuwa amechoka na mimi. Wewe utafanya nini mtu na kazi miaka 8, miaka 10? Nikipiga show tunakula 50-50. Alafu leo unakuja unaniambia umechoka na mimi kisa na sababu umeshindwa kunifikisha mahali. Umeelewa? Kwa hivyo amna wala sijui kutamani, acheni niambie ile ukweli. Hata mwenyewe anajua pale alipo yani, hata afanye vipi. Hakuna penye nizitamani kurudi kwa timu.